Ndio, kwa maana nyingine ni DGTV. Tunawaletea mfumo wa kielektroniki. Kabla ya kwanza ya kucheki video zetu nyingi, usisahau kushare, kusubscribe na kulike na comment. Ni YouTube channel ya DGTV. Fuatilia channel utajua mambo mengi sana, ila kwa episode ya pili tunaendelea. Leo tunaingia katika mfumo wa kielektroniki. Huu ni mfumo wa TV huu. Mfumo wa TV kwa Watanzania tunaita TV za kichogo. Huu ni mfumo wa TV za kichogo. Sasa leo tunakuonyesha jinsi, njia simple kabisa, njia rahisi ya kutengeneza mwenyewe. Hata ukiwa nyumbani unaweza kununua vifaa ukatengeneza mwenyewe kama TV. Naona wengi wanapeleka kwa fundi, ila kwa hii teknolojia utajifunza mengi. Fuatilia episode zote, najua utafanikiwa kujua mengi. Kwa leo, ukikuta TV yako imezima ghafla, imezima yani ule mwanga mwekundu wa waki, basi ujue hiyo TV ina shida upande wa power. Na kwenye saketi yetu naelezea haraka ili mtazamaji usije ukachoka. Kwenye saketi yetu tuna pande mbili. Tuna pande zenye volti ndogo na tuna pande yenye volti kubwa. Hii yenye volti kubwa ndio tunaita ni upande wa power, ambao unakonvertiwa na hii kitu tunaita chopper. Hichi unachokiona hichi, hii ni chopper. Kwa hiyo inakonvertiwa kwenda umeme wa kawaida, inapunguza volti na inaingia kwenye mfumo mzima wa nini, wa hii TV. Kwa hiyo ina pande mbili, na upande wa power. Ukikuta umewasha TV yako mzima ghafla alafu haiwaki kabisa, haionyeshi signal yote wala hiyo rangi nyekundu, basi ujue ina tatizo upande huu wa power. Na upande wa power, bahati nzuri wamefurahisishia Wachina, umechora mstari kwamba huu ni upande wa power, unabeba volti kubwa ya umeme. Utajifunza tu na utaelewa vizuri sana. Kwenye mfumo wa saketi yetu tunazingatia vitu vikuu, tuseme kama 6 hivi, component mbalimbali tunazozingatia. Ya kwanza kabisa, component. Tuanzie component hii hapa tunaita, hii ni resistor. Na aina resistor ziko aina nyingi za resistor, ila unaweza ukazijua kwa rangi. Ukifuata episode zingine za mbele utajua rangi zake na jinsi ya kuzipima kwa kutumia multimeter, jinsi ya kuzipima. Vile tuna transistor. Fuatia episode zinazofuata utajua jinsi ya kuzipima transistor na kujua kama imeungua au bado nzima. Tuna diode kama tunavyojua. Tuna diode, tuna hii chopper inayo convert. Tuna transistor nyingine kubwa ya power. Na transistor ya power. Tuna transistor yetu ya power. Tuna transistor ya power kwenye hii saketi yetu. Tuna hichi chombo hichi. Kwa ndani kuna coil. Hichi chombo yenyewe inatengeneza mwanga, hiyo na vision nzuri ukiwa unatazama TV. Vivile inapuliza na ndio inayoleta radiation zinazoleta picha ndani ya ule mtungi ule. Hii hapa ina volti nyingi sana, ina volti nyingi kiasi kwamba ikiwa na umeme ukishika mfano eneo hili hapa itakuwa affect vibaya sana, inakuwa na umeme mkubwa. Huu ndio mfumo wa saketi yetu. Nitaelezea haraka, ila episode zinazofuata nitaelezea kwa uzuri zaidi na utaelewa vizuri na utatengeneza TV yako bila shida ukiwa nyumbani. Hii ni processor, hii tunaita processor. Hii ndio na process mambo yote ya TV nini. Hii hapa processor ina uwezo vile kutunza kumbukumbu.